Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe, msikilizaji wa redio ya kijamii Kivu, popote pale ambako naendelea kututegea sikio kwa wakati huu. Matumaini yetu ni kwamba nyote mnaendelea kuwa waheri wa afya na mnakurubia redio zenu ili kuendelea kufuata matangazo yetu kwa siku ya leo. Msikilizaji, tunakaribisha kwa moyo mkunjufu kufuata uchambuzi wetu wa habari kwa siku ya leo. Uchambuzi wa habari ambao unagubikwa na habari muhimu leo hii, makala ya michezo na burudani, ripoti za ripota wetu kutoka eneo tofauti. Msomaji wako ni mimi mchumbe wa mkulima na Fatuma. Naomba tuambatane mwanzo hadi tamati. Kwa niaba ya wote watakao shiriki nami kwenye uchambuzi huu, nasema asante na karibu. Na kama nilivyokujuza kwa uchambuzi wetu wa habari unakuwa kigubikwa na habari muhimu leo hii, na za leo zinasomwa na mwenzangu Omari Makelele Ozil. Karibu Ozil. Asante sana mchumbe wa mkulima na Fatuma. Leo katika habari muhimu tuanzie kule katika mji wa Uvira. Ni kwamba shirika jipya la raia kusini mwa jimbo hili pa Uvira linaendelea kulalama juu ya hali mbovu zaidi ya maisha wanaopitia kwa sasa raia wa Kongomani waliokimbilia nchini Burundi baada ya mji na tarafa la Uvira kuweza kuanguka katika mikono ya AFC M23. Na kule Butembo jimboni Kivu ya Kaskazini ni kwamba mkutano mkuu wa muungano wa walimu wa Kongo Sieko mjini Butembo umefanyika Ijumaa ya tarehe 19 Desemba 2025 katika mji huo, ambako masuala mbalimbali yalijadiliwa katika mkutano huo uliofanyika kama sehemu ya kufunga muhula wa kwanza wa mwaka wa masomo 2025-2026. Na kule Kindu, makao makuu ya jimbo la Manyema, raia wa mji wa Kindu jimboni Manyema wameendesha maandamano Ijumaa ya tarehe 19 Desemba 2025 kwa lengo la kusapoti jeshi la taifa FARDC na makubaliano yaliyosainiwa huko Washington kati ya serikali ya DRC na Rwanda. Mchumbe wa mkulima na Fatuma, naweka nukta kuna kwa habari muhimu. Asante Omari Makelele Ozil kwa habari muhimu. Acha sasa tufunue pazia ya habari zetu tukianzia katika mji wa Baraka. Shirika la raia mjini Baraka limeomba kwa vitengo husika kufuatilia pesa 10,000 za Kongo ambazo zilikuwa zikitozwa kwa raia waliokuwa wakikimbia vita wiki hii kuelekea nje ya nchi. Nacho kitengo cha Maritime mjini Baraka pia limepongeza hatua ya jeshi kupunguzwa mjini humo. Akiwa mbele ya maike ya Radio Kivu Ijumaa hii, Albert Tonda Maisha, mwenyekiti wa shirika la raia mjini Baraka, amesema kupata masikitiko makubwa kuona raia wanaokimbia vita kutozwa pesa 10,000 isiyo ya halali. Albert Tonda Maisha amezungumza nasi na kueleza, tunaomba viongozi husika wafuatilie vitengo vya Maritime. Watu ambao wako nakimbia, vitengo vyote vimefunga ofisi Maritime yanzi kutoza kichwa ya mtu 10,000 francs kwa nombre ya watu, atuyue ni taxe gani. Tunaomba watuambie na wajustifie ku viongozi ile 10,000 francs kwa nombre ya watu. Mtu yuko nakimbia, ajue ataenda kula nini, ajue atalipa boti nini, wewe uanze kumlazimisha mbele ya kutoka kupatie 10,000 francs, na wewe uko Bwima uko nakimbia. Kwa nombre ya watu, statistiki umomo porte tutaitoa mbele ya viongozi. Tuko na rapport ya makuta ambayo inaweza fanya kazi kubwa mimi kusaidia kwa effort de guerre. Mewao wanajikamatilia tu kwa kupenda kunyanyasa raia na kutesa raia. Tunadenonse ile hali ya Maritime jiji la Baraka ya kunyanyasa raia ya 10,000 francs kukichwa ya mtu, na ambayo haisaidie kitu na iende fasi na iko taxe fulani, ni ile ni wizi. Na mtu akiwa mwizi, sheria inafanya kazi yake. Harakati za kusafiri kwa wahamiaji wa ndani na wahamiaji wa nje kutoka katika mji wa Baraka imeweza kumalizika. Unafikiri kwamba malalamiko yenu haya yatakuwa na faida gani tena wakati pesa tayari imeshaliwa? Kuna sheria ambao wanasema kwamba après la guerre c'est la justice. Wameiba watu pesa na wamekula pesa ambayo kujina ya serikali. Sheria inapaswa kufanya kazi yake, na kuna sheria inafanya kazi yake mwile wakati, na kuna sheria ina prevenir watu vitu ambavyo wapashi kufanya kule mbele. Yaani sisi tumesema vitu ambavyo wanapaswa kufuatiliwa na sheria. Tunashukuru kwa sababu wene maboti na raia wamesikia ile ambayo tumesema kwamba watu waache mambo ya kukimbia, tutulie na tuendelee kufuatilia pamoja hali ya nchi gisi inavyoendelea. Maritime
waanze tayarisha raporo yao ya madimil fra ya nombre ya watu ambao wamebeba. Upande mwingine, mwenyekiti huyo wa shirika la rahia mjini Baraka ametaja kupongeza hatua iliyochukuliwa na uongozi wa kijeshi kwa kupunguza jeshi ndani ya mji wa Baraka. Albert Tonda Maisha amerejea mara tena, ambao wamesikia malalamiko yetu juu ya kupunguza wanajeshi katika jiji la Baraka na kwenda eneo ambazo zinahitajika kwenda, na watu wamepumua na hali ya masasi inaanza napunguka, na kwa hiyo tunaomba waendelee zaidi, wasiishie hapo, kwa sababu raia wanahitaji amani. Raia wako nakimbia juu ya kukosa amani. Isiwe serikali tena ndio ikuwe chanzo ya kukosesha watu amani, ili haiko jambo zuri. Huko Uvira ni kwamba shirika jipya la rahia kusini mwa jimbo hili pa Uvira linaendelea kulalama juu ya hali mbovu zaidi ya maisha wanayopitia kwa sasa rahia wa Kongomani waliokimbia nchini Burundi baada ya mji wa Uvira na tarafa kuanguka mikononi mwa wahasi wa M23. Izake Mulucha Ashibe na ripoti kamili ndani ya studio. Ndiyo, udhibitisho ni wake Mafikiri Mashimango, mratibu wa shirika jipya la rahia kusini mwa jimbo hili, ambaye ametoa picha ya sasa juu ya changamoto wanayopitia wakimbizi nchini Burundi. Effectivement, par rapport na maswali unauliza, ni kusema kwamba tunaendelea kuongea kila wakati kufatana na hali ya maisha ya wadeplase wenye wako Rumonge, wenye wako Chibitoke, wenye wako Vugizo, wenye wako Gatumba Brigade, ya kwamba les conditions de vie zinaendelea kuwa déplorable. Même si leo tuko na assiste kukamata wakimbizi kwa nguvu na kuwabeba de cas de réfugiés mu niveau Ruigi. Tuna remercier en passant le gouvernement burundais kufatana na akei iliweza fanya kufatana na badeplace yenye walikuyaka Burundi. Mais pour le moment acha nikwambie kwamba jana la situation ilikuwa plus grave mu niveau ya Gatumba, mu niveau ya brigade yenye walipiga watu zaidi. Des personnes ont été frappées par les policiers kusema kwamba bawebe kwa nguvu mu niveau ya Burundi. Et c'est vrai, mu niveau ya kaya réfugié ya Ruigi, il faut préciser kama batu walipigwa sana parce que watu wa moya wapendi kwenda si voulez bien kukaya ya Ruigi ka de réfugiés kule. Mais il faut kuambia kamba c'est une désolation parce que kwa sasa ukiangalia pako deja batu wawili, mtoto moya na kiana moya mwenye apres kupigana kusukumana basha kufa. Or mpaka 17h30 kaduka 18h batu walikuwa napigana kwa jua kuwaiba kwa nguvu mu niveau ya kaya Ruigi. Iko distance ya 60 km na Bujumbura. Donc allez-y comprendre kwamba maisha endelea kuwa mubaya, eke mambo ilifanyika jana kupiga bakimbizi maka ya brigade. Pour nous quand même ni huzuni zaidi sana, kwa sababu tumepata mapele ya mingi na tumeongea na watu wengi kufatana na hiyo hali. On ne s'attendait pas pour la population congolaise, on ne s'attendait pas simple vraiment ya kusema kubeba tu kumaka ke watu wanaendelea kupigwa mwa ile hali ya vile. Pour le moment, d'abord il y a décès, inakwambia watu wawili jana wamekufa mwa ile ka après kupigwa na kusukumiwa. Hata hivyo wameongeza kuwa kwa sasa takwimu ya vifo vya wakimbizi inaongezeka kuwa juu zaidi nchini Burundi, huku akitoa wito kwa serikali ya Kongo kuomba kurejea kwa hiari kwa raia wake ndio suluhisho pekee, kwani ni bora kila mtu aje afie kwake kuliko kupitia mateso kama yaliyo nchini Burundi. Mafikiri Mashimango amerejea mara tena. Nilifo kuonesha kwamba nilikwambia kwamba condition de vie zinaendelea kuwa mubaya, kwa sababu suite aussi à choléra na paludisme tulikuwa depuis jour tuliarrêté déjà 30 personnes déjà décédées. Allez-y comprendre kwamba hali inaendelea kuwa mubaya zaidi par rapport à se déplacer là. Effectivement, question nauliza ni kuambia kwamba oui, tushaongea na autorités bote à tous les niveaux, les autorités provinciales, les autorités de la mairie d'Uvira et les autorités clés au niveau ya Kinshasa. Et jana même tulikuwa tena mconférence appel kwa jua kuongea kuambia la situation réelle ya ba déplacer. Pour le moment question qu'on nauliza, est-ce que ni besoin ya kuwa assister? Mais nataka kuambia kwamba la situation est devenue plus grave. Maisha watu wako mubaya. Il faut quand même kurapele na iko naisema kila wakati kwamba dimanche hapa yenye yaika même mazungumzo avec
le gouvernement burundais na ba élément 23 na ikafaciliter retour volontaire ya pas moins de 400 personnes ya ba burundais balikuwa Uvira, mais dimanche bakavuka bakafungula frontière bakavuka. Donc ça hii ndaweza kuambia kufatana na maisha mabaya ya ba déplacés interne externe. À part d'abord bale niko na kuambia kwamba cher journaliste kwamba pako ba chauffeur pako ba commerçant benye balikuwa ka bloqué pako bagonjwa walikuwa bloqué huko après kuanguka ya vile ya Uvira territoire yenye saa hii abako ni ba déplacer mais ba retrouver bako coincé huko après kuanguka ya vile ya Uvira. Donc allez-y comprendre kwamba ce sont des problèmes majeurs yenye besoin ya kabambi saa hii. Et j'ai dit même jana Kinshasa, même les autorités provinciales, même de la mairie, batu ba faciliter d'abord retour volontaire. Kwa sababu saa hii haiko priorité majeure ya batu kusema bakuwa assister, priorité majeure saa hii ni batu que le gouvernement burundais est un partenaire direct avec le gouvernement congolais, ba faciliter retour volontaire ya batu kurudia Uvira kwa juu ya kusauver les vies humaines. Batu bataendelea kuendelea kuteseka et pourtant tuko na autorité pale wako censé, c'est une obligation ya kutumika ku sécurité yao. Jana niliambia même maire de la ville ya Uvira kwamba priorité saa hii yenye anaweza fanya na kusaidia raia yake ni kufavoriser, kufaciliter le retour urgent ya ba réfugiés, ya ba déplacés. Msikizaji, tukumbushe kuwa raia mmoja walio kimbizini wanatamani kurudishwa nchini Kongo kwenye maskani yao ila bila mafanikio. Naam, na hivi sasa namkaribisha mwenzangu Omari Makelele Ozil kwa habari za michezo. Para kabisa mwenzangu mchumbe wa mkulima na Fatuma. Leo katika habari za michezo, mgongoni na valia namba 14 ya mchezaji Victor Gyökeres wa klabu ya Arsenal The Gunners. Katika habari za michezo tuanzie na habari za hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika michuano ya ligi kuu hapa nchini DRC maarufu Linafoot ambayo endelea kutimua vumbi katika viwanja mbalimbali. Jioni ya siku ya 5 ya wiki hii kulishuhudiwa mechi mbili. Mechi ya kwanza ilikuwa ni kati ya klabu ya AS Saint-Luc ambao waliweza kupoteza kunako dakika za mwisho kwa kuweza kutandikwa mabao 2-1 na vijana wa AS Simba ya Kolwezi, lakini kule Kindu katika uwanja wa JKK vijana wa AS Manyema Inyo waliweza kutoka sare ya kutofungana dhidi ya vijana wa FC Etoile du Kivu kutoka hapo Bukavu, timu ambayo makao yake makuu kwa sasa ni huko Kindu. Na katika habari zingine za hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni kwamba refari kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Jean-Jacques Ndala ndiye refari ambaye ameteuliwa kuweza kupuliza kifirimbi kunako mechi ya kwanza ya ufumbuzi ya michuano ya CAN ambayo itaanza kutimua vumbi kule Maroc siku ya Jumapili tarehe 21 Desemba 2025. Waandaaji wa michuano ya CAN Maroc watakuwa vikali dhidi ya Komoro na mechi hiyo itaongozwa naye Jean-Jacques Ndala kama refari wakati. Mchezaji Brian Mbeumo amekataa katukatu kuchukua jukumu ya kuwa naoza mkuu wa timu ya taifa ya Cameroon kunako michuano ya AFCON 2025 kule Maroc. Na vile nyota wa kimataifa kutoka nchi ya Burundi anayekipiga katika klabu ya Rayon Sport ya Rwanda Ndayishimiye Richard ametangazwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Novemba katika klabu hiyo ya Rayon Sport ya Rwanda. Nyota huyo anayecheza kiungo wakati namba 6 na 8 ameonyesha uwezo mkubwa na kiasi kuwa ameteuliwa kwa mchezaji bora wa mwezi Novemba wa klabu hiyo ya Rayon Sport ya Rwanda. Ahmed Musa, mchezaji wa kimataifa kutoka Nigeria, ametangaza kustaafu soka la kimataifa na kuhitimisha maisha yake kwenye timu ya taifa ya Super Eagles ya Nigeria ambaye aliweza kumudu katika timu hiyo takriban miaka 15. Ahmed Musa anastaafu kama mchezaji aliyecheza mechi nyingi zaidi katika historia ya timu ya taifa ya Nigeria Super Eagles, akiwa ameweka rekodi ya kucheza mechi 111 huku akifungia timu ya taifa mabao 18. Na kwingineko ni kwamba ligi 5 kabambe katika bara la Ulaya itaweza kutimua vumbi mchana wa siku ya Jumamosi ya wiki tunayo, ambao katika nchi ya Uingereza kutapigwa mechi nyingi zaidi. Majira saa 8 na dakika 30 mchana, vijana wa Newcastle katika uwanja wa Champions Park watawakaribisha vijana wa Chelsea the Blues. Imbwa mwitu Wolverhampton watawakaribisha vijana wa Brentford. Manchester City katika uwanja wa Etihad watakuwa vikali dhidi ya West Ham. Brighton watawakaribisha Sunderland. Bournemouth watakuwa vikali dhidi ya Burnley.
Tottenham Hotspur watawakaribisha Liverpool. Leeds United watakuwa vikali dhidi ya Crystal Palace, na Everton katika uwanja wa Goodison Park watawakaribisha Arsenal. The Gunners kule katika nchi ya Uhispania maarufu Liga Santander, Real Oviedo watakuwa vikali dhidi ya Celta Vigo. Levante watawakaribisha Real Sociedad. Osasuna Pampiruna watakuwa vikali dhidi ya Deportivo Alaves, na majira saa 4 usiku Real Madrid Bernabeu Santiago pale watawakaribisha FC Sevilla. Kule katika nchi ya Italia maarufu Calcio ni kwamba majira saa 1 usiku Lazio Roma watakuwa vikali dhidi ya Cremonese, na bibikize wa Italia Juventus majira saa 1 na dakika 15 watawakaribisha klabu ya AS Roma. Asante kwa habari za michezo Omari Makelele Ozile. Msikilizaji, kama ndo bado umekuja kujiunga nasi, unaendelea kufuata uchambuzi wetu wa habari unaokujia moja kwa moja kutoka kwenye idhaa Kiswahili ya Radio Kivu kupitia masafa yetu ya 93.0 FM. Ukitaka kutengenezesha vyombo vya kielektronik na kununua vifaa vyake vya akiba ima pièce de rechange, jibu lako ni kampuni ya BBC Elia Baraka Aibaz. Tuangazie huko Kindu. Ni kwamba raia wa mji wa Kindu jimboni Maniema wameendesha maandamano Ijumaa hii ya tarehe 19 Disemba kwa lengo la kusapoti jeshi la taifa FARDC na makubaliano yaliyosainiwa huko Washington kati ya serikali ya Kongo na hile ya Rwanda. Godefroid Musunga Shabani ni mwanaripota wetu wa huko Kindu. Hii hapa ni ripoti yake. Maandamano ya amani iliweza kufanyika ndani ya tauni ya Kindu, mji mkuu wa jimbo la Maniema. Hayo ni kwa ajili tu ya kuwa nyuma ya jeshi la nchi Kongo ya Kidemokrasia, na pia vile vile kuitika na kuwa nyuma ya hiyo makubaliano ambayo ilisainiwa hapa Washington ndani ya Amerika. Na huko ni kwa ajili ya kuomba wanajeshi wa nchi ya Rwanda waondoke ndani ya nchi Kongo ya Kidemokrasia. Ni utaelewa ya kwamba ni chama nyingi ambayo inakuwa nyuma yake rais wa nchi Kongo ya Kidemokrasia pamoja na raia wa jimbo la Maniema, ni wao ndio waliandamana kunako barabara nyingi ya tauni ya Kindu. Na huko utaelewa ya kwamba government ya jimbo la Maniema pia baraza la bunge la Maniema waliungana kwa ajili tu ya kuwa nyuma ya jeshi la nchi Kongo ya Kidemokrasia. Mwanabunge pia kiongozi makamo wa bunge la Maniema Dr. Buledi, yeye aliweza kuonesha kiini ya maandamano hiyo. Fateni wanabunge na wamambo ya kutelema provincial na population ya Maniema. Tayari mnaona tuko kati ya mvua kali kwa sababu ya kushutumu maviolation ya Rwanda jinsi inavyoendelea kuingia Mkongo na kuua watu. Ndio maana tuna kondane ile desturi ya Wanyarwanda na kulomba Etats-Unis isanctione Wanyarwanda na M23 yao na tupate amani ya kudumu. Pia na kusutenir FARDC kuiunga mkono, na tuko nyuma ya chef de l'etat kwa ajili ya maendeleo na ukimya ya nchi yetu. Kwa hiyo ujumbe kwa raia, tunaomba raia isutenir chef de l'etat na kuwa na confiance kwa arme yetu ambayo inachunga raia, inachunga mipaka ya nchi na raia yote. Asante mheshimiwa. Atupende maoni mengine. Asante. Anasema amesema kwa yeye kwa kuonana. Hadi sasa raia wa jimbo la Maniema wiko tunangojelea wanajeshi wa nchi ya Rwanda wakuwe nje ya mipaka ya nchi Kongo ya Kidemokrasia. Kutokea Kindu, mji mkuu wa jimbo la Maniema nchini Kongo ya Kidemokrasia, Musunga Shabani Godefroid kwa niaba ya Radio Kivu Baraka. Tuangazie huko Butembo ambako mkutano mkuu wa muungano wa walimu wa Kongo Sieko kwa ufupi mjini Butembo umefanyika Ijumaa ya tarehe 19 Disemba 2025 katika mji huo, ambako masuala mbalimbali yalijadiliwa katika mkutano huo uliofanyika kama sehemu ya kufunga muhula wa kwanza wa mwaka wa masomo 2025-2026. Mengi zaidi naye mwenzetu Zangos Muviswa Kapuni kutoka Butembo.
Ni sasa miaka mitatu, walimu watoa michango mbalimbali, kila mtu 10,000 pesa za kikongomani kwa ajili ya walimu ambao wamestaafu. Hadi sasa hakuna chochote ambacho kimefanyika na kupewa walimu ambao wamestaafu, wamesema kurigriti walimu. Tatizo lingine ni lile linalohusisha MESPE, yaani umoja wa walimu DRC, katika kupeana dawa, kila mwalimu akitoa mchango wake wa 5,000 pesa za kikongomani. Mjini Butembo na mjini Beni, walimu wamepata nafasi ya kupewa dawa kwa bure. Kinachoshangaza, katika materitoria Beni, Lubero, walimu hawapati dawa ya bure kutoka MESPE, ingalao waendelea kutoa pesa zao kila mwezi. Mwishowe, walimu wa primary school washutumu vikali kile ambacho kimetangazwa na serikali na hadi sasa hakitendeki kunako secondary school. Watoto wa walimu primary school waendelea kulipa shule kwenye secondary school, serikali ikiwa ikiona kile kinachoendelea na hakuna chochote kinachofanywa. Walimu primary school wakisema wasikitishwa na hilo jambo. Ni kwa hiyo walimu waomba serikali kuhakikisha kuwapa mwangaza kuhusu pesa 10,000 za kikongomani kila mwezi zinazotolewa kwa ajili ya walimu wastaafu, 5,000 pesa za kikongomani zinazotolewa kila mwezi kwa ajili ya afya na dawa ya bure walimu katika materitoria, na pia kufuatilia jambo la masomo ya bure kwa watoto wa walimu secondary school. Nikiripoti kutoka Butembo, Mtankosu Muviswa, Radio Kivu Baraka. Na kwenye habari za kitaifa ni kwamba katika ziara yake mjini Kinshasa, mwenyekiti wa tume Umoja wa Afrika Mahamoud Ali Yusuf amesema Afrika haijatupilia DRC na Umoja wa Afrika unapendelea nchi hiyo ipate amani ya kudumu. Mwenzetu Safari Dilwe Alimasi amepekua magazeti na hii hapa ni ripoti yake. Naam. Kwa mara ya kwanza tangu alipochaguliwa kwa mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika, waziri wa zamani wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa wa Djibouti Mahamoud Ali Yusuf ametembelea Kinshasa, mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, katika kipindi kinachokubikwa na kuzorota kwa hali ya usalama na kibinadamu katika eneo la mashariki mwa nchi hiyo kutokana na mashambulizi ya AFC M23 wanaosaidiwa na Rwanda dhidi ya jeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wakati wa ziara yake, kiongozi wa juu wa Umoja wa Afrika alipokelewa Alhamisi Desemba na Rais wa Jamhuri Felix Antoine Tshisekedi Chilombo mjini Kinshasa. Mazungumzo yao yalijikita kwenye maendeleo ya hivi karibuni ya hali ya usalama nchini. Umoja wa Afrika pia unahusika katika michakato ya Washington na Doha inayolenga kurejesha amani mashariki mwa DRC na katika eneo la Maziwa Makuu. Viongozi hao wawili walizungumza kuhusu vita uvamizi wa Rwanda dhidi ya DRC na uwezekano wa Umoja wa Afrika kusaidia juhudi zinazofanyika kufikia mchakato wa amani wa Washington na Doha. Afrika haijaiacha DRC na Umoja wa Afrika unataka nchi hii ipate amani na uthabiti, alisema Mahamoud Ali Yusuf kwa mujibu wa taarifa Ikulu ya Rais. Mkutano huu unafanyika katika muktadha wa tangazo lililotolewa na AFC M23 wanaungwa mkono na Kigali kuhusu kujiondoa kwao katika mji wa Uvira katika jimbo la Kivu Kusini. Hatua hiyo imepingwa na serikali ya Kinshasa ikidai kuwa waasi hao wanajaribu kugeuza fikra ili kupunguza shinikizo la kimataifa hasa kutoka Marekani dhidi ya serikali ya Kigali ambao Umoja wa Mataifa unaichukulia kama mfadhili wa uasi huo. M23 inaendelea na juhudi za kuteka maeneo zaidi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku ikianzisha utawala mbadala usiotambuliwa na mamlaka ya Kinshasa. Mji wa Uvira unaotajwa kuwa mji wa kimkakati katika mfumo wa usalama wa serikali ya Kongo huko Kivu ya Kusini ulikuwa umechukuliwa na AFC M23, jambo liloimarisha ushawishi wa waasi hao katika majimbo ya Kivu Kaskazini na Kusini. Uvira ni sehemu muhimu inaweza kufungua njia kwa waasi hao wanaungwa mkono na Rwanda kuelekea eneo la Grand Katanga linalotajwa kama moyo wa uchumi wa nchi hiyo. Kuzorota kwa hali ya usalama mashariki mwa DRC kumejitokeza sambamba na kuidhinishwa kwa makubaliano ya Washington yaliyosainiwa katika Kinshasa na Kigali kwa usaidizi wa Marekani. Ingawa makubaliano hayo yalilenga kuimarisha usitishaji mapigano, hali imekuwa mbaya zaidi huku kila upande ukilaumu mwenzake kwa kuendeleza mzozo wa sasa.
Ndani ya Umoja wa Afrika, baadhi ya wakosoaji wamekuwa wakilalamikia msimamo wake usio wazi kuhusu uvamizi wa Rwanda kupitia kundi la AFC M23. Kusonga mbele kwa waasi hao katika jimbo la Kivu Kusini kuliibua hisia kali kutoka kwa mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel, Daktari Denis Mukwege, baada ya kuanguka kwa mji wa Uvira. Mukwege alieleza kushangazwa kwake baada ya kusoma taarifa ya mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika akilaani kushindwa kwa taasisi hiyo kumtaja wazi Kigali kama chanzo cha machafuko mashariki mwa DRC. Pia alitaka Umoja wa Afrika kuchukua hatua madhubuti dhidi ya Rwanda. Ni hayo ndio ambayo tulikuwa nayo kwenye habari za kitaifa kwa siku ya leo. Tutamatisha uchambuzi wetu wa habari kwa siku ya leo na habari za huko Burundi. Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye amesema kuwa uongozi usiokuwa imara na wenye kukosa maono ndio chanzo cha nchi kutokuendelea kiuchumi licha ya kuwa na rasilimali pamoja na madini. Burundi ni miongoni mwa nchi maskini duniani ambayo inakuwa ikipambana ili kujikwamua kiuchumi chini ya uongozi wa Rais Evariste Ndayishimiye. Bukuru Elias Daniel ni mwanaripota wetu wa huko Burundi. Hii hapa ni ripoti yake. Hayo yamesemwa mjini Bujumbura na Rais wa Burundi Meja Jenerali Evariste Ndayishimiye, ambapo amesema kuwa Burundi ilikuwa imekosa uongozi imara wenye maono katika kuendeleza nchi kupitia vitu asili ikiwemo madini. Nta hantu namwe hazovitunga atari uguhingura itunga kama Imana yaduhaye. Iryo tunga kama ni irivu, n'ubutare, ibidukikije. Hakuna sehemu ambayo tutapata utajiri isipokuwa kutoka kwenye vitu asili ambavyo Mungu alitupatia. Miongoni mwa vitu hivyo ni madini, vitu vinavyotuzunguka na akili alizotupatia. Lakini mnapaswa kujua hata mchezaji ni mwekezaji, msanii na watu wengine wote. Kwa upande wangu kama rais wa nchi, najua ninachotakiwa kufanya. Mojawapo ni kuelekeza wananchi njia nzuri wanayopaswa kufuata katika maendeleo. Na hapa Burundi tuna uwezo wa kuishi bila kuomba msaada wote kutoka nje ya nchi. Fikiria, nguo tunazozivaa zinatoka kwenye pamba, na hapa nchini tunalima pamba. Kilichopo ni kununua mashine ili tuanze kutengeneza na kuunda vitambaa. Tumeshindwa nini kuunda na kutengeneza magari hapa kwetu? Kila kitu tunacho. Najua kuendelea ni safari, na ni safari ngumu, lakini bila kuvumilia unaweza kuishia njiani. Watu wanajiuliza kuhusu mafuta. Mafuta kwetu yamejaa. Imebaki tu ni swala la kuanza mchakato wa kuchimba mafuta hayo. Hakuna tulichokosa, isipokuwa tu tulikuwa tumezubaa na tulikuwa tumekosa uongozi imara wenye maono na kuwa dhambari zaidi. Novuga hasigaye ko tuvyimba. Nta na kimwe tubuze ngaha. Mugabo twari twasamariye twari twarabuze uburongozi bushobora gutuma twiyumvira nuko amatuyo turiyumvira iminsi yose. Nikiripoti kwa niaba ya Radio Kivu Baraka kutoka nchini Burundi, Bukuru Elias Danieli. Mwisho kabisa wa uchambuzi wetu wa habari katika siku ya leo. Shukrani kwako msikilizaji kwa kutufuata mwanzo hadi tamati. Shukrani pia kwa waandishi wenzangu waliokusanya uchambuzi huu. Jina langu Mchumbe wa Mkulima na Fatuma. Sina la ziada. Nasema kwaheri.